kata huko. Kata kabisa. Aya, kanyaga brake kabisa. Ile tayo kwa na kubwa. Kata, shikiria steering isirudi. Kata hivyo. Aya, shikiria tu kabisa hivyo. Mbona inatoka? Umu kuja ni kupata box that. Let's use the right tool, eh? Teresia inazunguka. Inazunguka. Naona ile kitu kingine. Driver iko na chuma hapa. Hah? Flat. Tanga. Ndio kwa kanuni.